Na tumeshuhudia kupokelewa kwa ripoti muhimu katika nchi, ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, ambayo inaangalia na kufuatilia hali ya matumizi ya fedha za umma, na ripoti ambayo kimsingi inashabihiana na hiyo inaangalia hali ya udhibiti wa rushwa katika nchi, na kama hakuna rushwa na ufisadi, manake ni kwamba kuna asilimia kubwa ya kutokuwepo kwa upotevu wa fedha za umma ama rasilimali za umma. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo vinakwenda sambamba ama vinatakiwa kufanyiwa kazi sambamba. Crispin Chalamila, mkurugenzi wa TAKUKURU, amefanya hivyo, na Dr. Charles Kichere amefanya hivyo kwa upande wa ofisi hii muhimu ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amepokea ripoti hiyo na kuzungumza masuala kadha wa kadha, na miongoni mwa ambayo yamezungumzwa na Rais ni pamoja na kwamba ripoti hiyo itafanyiwa kazi, kwa sababu kumekuwepo na hoja kwamba ripoti ambazo zimekuwa zikitoka kuna mambo yanajirudia, na hii ikionyesha kwamba kufanyiwa kazi kwa ripoti hizi kwa baadhi ya maeneo kumekuwa hakufanyiki kwa kiwango kinachotakiwa. Yapo mafanikio ambayo yameonekana katika ripoti hizi, lakini pia ziko changamoto ambazo zimeonekana, nyingine zikionekana kujirudia, na moja kati ya mambo ambayo tutayagusia basi ni kwa muhtasari tu kuangalia yale mambo muhimu, mambo makubwa ambayo yamekuwepo kwenye ripoti hizi mbili, Hilda. Naam, na katika ripoti hizo kama ambavyo umeeleza, pengine tuangalie kwa muktasari kile ambacho kipo hasa kwa muktasari huu ambao umetolewa, kwa sababu ripoti hizi zimetolewa kwa muktasari na hapo baadaye zitapitiwa na kupelekwa bungeni na baadaye pia kuwekwa wazi ili kuweza kujadiliwa. Katika hali ya rushwa, TAKUKURU Tanzania ikiwa imeonekana kuwa ni ya pili kwa kiwango kidogo cha rushwa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, na kiwango cha kushinda kesi ni 87%. Somo la kuzuia rushwa limeingizwa kwenye mtaala, hii ikiwa ni moja kati ya jitihada za kuongeza uelewa zaidi, kwanza kupitia mtaala wa elimu na kuanzia wanafunzi ambapo wanakuwa shuleni, lakini rushwa kwenye uchaguzi kutupiwa jicho mwaka huu ambapo tunatarajia kufanya uchaguzi. Swala lingine katika hali ya hati za ukaguzi, katika ripoti ya TAKUKURU, jumla ya hati zilizokaguliwa ni 1301 na hati zinazoridhisha ikiwa ni 1295, sawa na 99.5%, na hati zenye shaka ikiwa ni 5, hii ni kama 0.4%, na hati mbaya ikiwa ni 1 pekee ambayo ni 0.1%. Hiyo ni katika hali ya hati za ukaguzi TAKUKURU. Na jana Gula, kama ambavyo umeeleza, ripoti mbili zimepokelewa, ipo ya TAKUKURU lakini ipo pia ripoti ya CAG ambayo nayo ilibaini mambo mbalimbali, na yote tutapitia ili kufahamu zaidi kwa kina kuhusiana hilo. Safi kabisa. Haobokile Mwaitenda, yeye ni mkaguzi lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Karibu sana Mwaitenda. Tunafurahi sana kuwa nawe kwenye matangazo yetu, na vile vile Nurdin Igangula ni mchambuzi wa uchumi na fedha, masuala ya uchumi na fedha, na ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu Ardhi. Karibuni sana. Asante. Tuanzie na hii ya TAKUKURU kwa muhtasari tu. Tumeona hapo mambo kadhaa yametajwa. Inaonekana kama kuna hatua zimepigwa katika udhibiti na kupambana na rushwa, Mwaitenda, na Tanzania inashika nafasi ya pili Afrika Mashariki. TAKUKURU anasema wameweza kwa kipindi cha mwaka 2023-2024 wameweza kuokoa kiasi cha bilioni 30 na ushe hivi kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakifanya kazi. Mtazamo wako ni upi katika hili? Ni kwa kiasi gani tumefanikiwa katika eneo hili la kudhibiti rushwa ambao kimsingi ndio udhibiti wa fedha za umma? Ya, asante ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, mimi naitwa Haobokile Mwaitenda, na ACCA ndio qualification yangu, lakini pia nimekuwa mkaguzi wa mahesabu na mambo mshauri kwa zaidi ya miaka 20.
Kwa la kwanza labda naweza ngasema kwanza ni wapongeze TAKUKURU kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na hii ripoti wameweka inaonyesha kwamba tunaenda vizuri, lakini concern yangu mimi kubwa ni kwamba aina rushwa ni nini? Tunazungumzia rushwa, tunazungumzia kitu gani? Kwa hiyo nitaka labda tungezungumzia kwamba rushwa ni mimi kumhonga tu mtu kwamba nipate kitu fulani, au nazungumzia in totality. Mfano mdogo ni kwamba tukiangalia tusalisi performance ya TAKUKURU pamoja na matokeo yake, nitegemea kwamba hii ripoti iseme kwamba katika hizo bilioni labda 30 ngapi ambazo zimeokolewa zitakiwa ziokolewe kiasi gani, na katika kesi labda ambazo wanasema wameshinda 86-87 zilikuwa ni kesi zenye uzito wa kiasi gani, kwa sababu rushwa kubwa ambayo ina shida kwenye nchi yetu sio hii ya kutoa 2,000 upate ajira, kutoa 3,000 upate ajira. Ni rushwa kubwa za mikataba mikubwa ambazo unakuta labda mtu anapewa tenda labda ya kujenga labda barabara au kujenga reli, anaambiwa kwamba na wewe hii reli itagharimu labda trilioni 6, lakini anaambiwa weka trilioni 7, hii nyingine ni ya sisi. Na tuna mifano mingi tu. Kwa mfano katika procurement nadhani nini mfumo wa manunuzi, mfumo wa manunuzi, huko ndo kuna shida kubwa. Serikali imejitahidi sana kwenda kwenye mfumo wa kufanya inaitwa EC+F, yani unafanya procurement, unafanya production na nini, alafu unaleta na fedha zako. Wanasema ule ambaye anataka tenda anatakiwa yeye mwenyewe aje na hela, afanye procurement ya material na aje na kila kitu afanye yeye mwenyewe. Na huyo mtu utakuta labda alafu baadaye ndo anakuja sasa baadaye unakuta labda ndio mfano ndogo loti ndogo tu ya kutoka Tabora ya SGR ya kutoka hapa Isaka kwenda Tabora ilikuwa tujenge kwa 4.8 trillion. Wakaenda kwa mfumo wa kwamba yule Mchina atapewa hiyo tenda, ataleta na hela yake na mtaji, ataweza tukapelekwa mpaka 6.3 trillion, ikaongezeka kama 1.5 trillion. Lakini baadaye imeenda bungeni, tukaona speaker anamuuliza hata waziri, mbona sasa mmetuambia hii jamaa atakuja na nini? Watakuja na hela zao, watafanya procurement, mbona sasa tena serikali inakopa tena kutoka China kwa ajili ya kufanya hicho kitu? Lakini speaker amehoji, lakini hamna popote ambao tumeona kwenye ripoti kwamba hela kubwa kama hiyo 1.5 trillion imeokolewa. Kwa mimi concern yangu kwamba pamoja kama nawapongeza, kazi yao ni nzuri, nadhani wangeimarisha zaidi kwenye hii miradi mikubwa ambapo hela kubwa ndio inapotea, kwa ushauri wangu. Lakini nini huwa matokeo ya ripoti hizi ambazo zinatolewa? Tumeona ripoti ya TAKUKURU pamoja na CAG, CPA Igangola. Kimsingi ripoti mbili au taasisi hizi mbili inabidi moja ipokee ripoti ya mwingine for implementation. CAG anavyosema kwamba nimefanya kaguzi za hesabu 1301, lakini kuna hati ambazo zinaridhisha 5 na mbaya kabisa ni 1. And then kama kuna energy nai au tunataka to take action, kuna upotevu fulani au ubadhilifu whatever, ndipo ambapo TAKUKURU wana chip in na kuendelea nalo hilo tatizo. Kwa pale ambapo panatokea kwa sababu vitu vingi kwenye kaguzi ukitoa kaguzi za special maalum zile na au zile forensic, kaguzi zilizobaki financial statement audit zinatoa opinion. Kwa unahitaji watu wa TAKUKURU waende beyond data, beyond zile sampling, wafanye uchunguzi ambao uchunguzi una involve population nzima ambayo ipo pale na kuweza kuthibitisha kama kuna evidence za kutosha ili mradi wale watu waweze kufanyaje, kushtakiwa. Kwa hivyo ikipatikana ushahidi wa kutosha, tunategemea kweli watafikishwa kwenye vyombo vya vinavyohusika na pale haki itendeke. Kwa hizi ripoti mbili au taasisi mbili, moja inatengeneza mazingira ya mwingine kuweza kuimplement zile yale ambayo TAKUKURU inakuwa taarifa ya utendaji wa mwaka na CAG inakuwa ni ripoti. Exactly. Sasa tumeona kuna mengi ambayo yameonekana, lakini kwa kubwa zaidi tumeona hatua ambazo zinaelezwa kwamba zimepigwa, na mkijaribu kufanya tathmini ama mkiweka ulinganifu kwa yale mafanikio ambayo tumeyapata, lakini pia kwa hizi changamoto ambazo zimeonekana, mnayorate vipi TAKUKURU kwa namna ambavyo vimefanya kazi
ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa kipindi hiki cha mwaka 2023-2024 Igangula? Kimsingi kwa mujibu wa data zao kama mna sehemu mmekuwa wa pili katika nchi 10 automatically katika nchi 8 za Afrika Mashariki, za East Africa lazima utasema kuna matokeo mazuri, ila kama alivyoelezea parameters za kujipima tunatakiwa tutoke kwenye petty corruption kwenda kwenye corruption kubwa, grand corruption. Kule ukipata hata mradi mmoja ambao kama ndio hivyo alikuwa anasema mradi alikuwa anaukoti, ukiweza kuokoa trilioni 1 kwa mradi mmoja, inaweza ikawa sio miradi mengi, lakini the value for money ambao umeweza kuiokoa hapo ni kubwa katika kiasi kikubwa. Kwa bado kuna changamoto kwenye kupambana na giant hizo grand corruption, lakini kwenye hizi ndogo ndogo tunapiga hatua nzuri sana. Maybe inaweza ikawa ni ishara nzuri, maybe tunaweza tukaelekea pia kwenye kupambana na zile kubwa ambazo bado hakuna maendeleo mazuri kwenye hilo. Ripoti hizi tumekuwa tukizipokea Hobokile kwenye miezi 3 ya mwanzo kila mwaka, na mapendekezo yamekuwa yakitolewa. Maoni baadhi yanasema baadhi ya mapendekezo yamekuwa kama yakijirudia. Ni kwamba hayafanyiwi kazi ama changamoto inakuwa wapi? Asante mwandishi. Kwanza niseme kwamba audit inayofanyika inafuata sheria, na tuna changamoto kubwa sana kwamba mkaguzi mkuu akishatoa ripoti yake amempelekea Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kama hivyo anapeleka bungeni, kikao cha bunge ndani ya siku 7, kikao kinachofuata apeleke pale bungeni wajadili, watoe mapendekezo. Sasa tumetengeneza sheria za kwetu sisi wenyewe za kwamba uwajibikaji wale ambao wanahusika na zile taarifa umekuwa hauna ufanisi. Hiyo ndio changamoto kubwa, kwa sababu kwa mfano nilipo tu mwaka jana mapendekezo ambayo yamejirudia mapendekezo ya mwaka jana ilikuwa 7300 na ngapi. Then waliyafanyia kazi kama mapendekezo 2900, only 40%. Nilikuwa naangalia ripoti ya mwaka jana ya CAG, walifanyia kazi only mapendekezo 40% katika 7000 wafanyia 2900. Sasa shida inakuja, sheria hii ya ukaguzi kwanza inafuata katiba ibara ya 143 majukumu ya CAG yameelezwa. Then kuna sheria inaitwa Public Audit au Public Accounts Audit Hotel ya 2021. Yenyewe inasema ibara ya 42 inasema baada ya kuweka mapendekezo yakipelekwa bungeni, waziri muhusika kupitia zile kamiti za bunge ambazo ziko accountable. Kuna PAC ambao ni Public Account Committee, kuna LAC ambao Local Authority Account Committee, na POAC ambao ni Public Organization Account Committee. Wale kuna wajumbe wa bunge ambao kwenye zile kamiti wanatakiwa wayafanyie kazi na mapendekezo. Then wanatakiwa wayajumuishe yale mapendekezo pamoja na waziri husika, including na CAG mwenyewe aweke recommendation zake tena kwenye yale mapendekezo. Hasa shida inakuja moja. Wewe auditor unavyoenda ukagua nakuja hapa Azam Media, naambia nipeni labda nafanya kama alivyosema hapa CPA, na kuja kufanya labda ni audit ya vitabu peke yake, kwa sababu audit ziko tofauti. Kuna hii ya vitabu, kuna special audit, kuna forensic audit. Kwa nichukue tu labda ya vitabu peke yake. Nimeomba risiti za manunuzi, nimeomba mlivyouza, nimeomba mikataba, kila kitu nimefanya. Baadaye nimeandika ripoti yangu kwa management, nimewaletea. Mnijibu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Management imekaa kwa sababu sheria inasema mimi nitakuja kuaudit baada ya miezi 6 nyinyi mmeshamaliza, kwa sababu hizi tunazungumzia ni audit ya Juni mwaka jana 2024. Kwa hiyo jamaa wamekaa mpaka Disemba tarehe 30, muda wa kumjumla ni CAG, japokuwa wamepewa miezi 3, tarehe 30 Septemba wanatakiwa wapeleke kila kitu kwa CAG, kwa sababu wamefunga. CAG tena anakaa nao miezi mingine 3 mpaka Disemba, anawapelekea maswali, wanajibu mpaka Machi, hii wiki ya mwisho ya Machi. That means umeshamalizana kila kitu na management. Hasa the funny thing, inapelekwa bungeni, zile kamiti tena zinaona tena hapa Azam au zina labda ni TANESCO kwenda kuwauliza tena, mbona mkumjibu CAG hiki na hiki na hiki na hiki. You see? Baada ya kufanya uwajibikaji wa wale watu, sheria tumeibadilisha, tunasema CAG anatakiwa akae tena na wale watu. Kwanza umempelekea waziri akae nao, kamiti zimekaa nao, alafu sasa wanarudi tena kuwahoji tena wale wale. Na mfano mzuri mwaka jana magereza walifanya manunuzi ya ambayo yalikosea faili. Wakamuita mkurugenzi anatoa kamishna wa magereza, akaenda bungeni kwenye kamati ya bunge. Sasa huyu ameshakuwa auditor tayari. Nyie tena kamiti ya bunge timu yenu tena ambayo ni wanasiasa, wengine sio wataalamu wa audit,
tena mnaenda kumhoji ta kamishna wa magereza, kwa nini umenunua hizi nguo? Kwa utaratibu wa haya mapendekezo ambayo yanatolewa katika ripoti hizi unapaswa kufanyiwa kazi vipi? Yeah, sasa the good question ni kwamba kinachokibaki pale, kwa sababu CAG ni mtaalamu, ameshatoa mapendekezo, hataki tena kuwa involved for the second, third, fourth time kuhoji. Ni uwajibikaji tu kwamba tumekosa accountability. Kwa mimi ambacho naweza nikashauri ni kwamba tuongeze uwajibikaji ili haya mapendekezo yaweze kufanywa kazi. Kwa mfano, ripoti ya CAG kama nilivyosema mwaka jana, ana mapendekezo mengine yatokea 2021. Watu hawajafanyia kazi. Lakini humuoni, yani huoni mtu yote anachukuliwa hatua. Kuna wizi umetokea, labda watu wameovervaru baadhi ya invoice, shirika linaenda kupata hasara kwa sababu zile ana comment hivyo, lakini mtu bado yuko ofisini. Kwa mimi swala kubwa ni uwajibikaji. CPA, mtazamo wako ni upi katika hilo? Kimsingi mfano ukiangalia kilichoongezeka kwa hoja za mwaka jana, kama mmesikia jana CAG anasema wametumia pia katibu mkuu kiongozi ametoa maelekezo ya ziada kwenda kwa accounting officers, wale maafisa masuhuli, kwamba wajitahidi kujibu hoja na kufanyia utekelezaji wa yale mapendekezo ya CAG, kitu ambacho kimeongezeka on top of kawaida. Ilikuwa zile PAC na LAIC wanafuatilia zile mrundikano wa zile mapendekezo ya CAG kila mwaka. Changamoto kinachotokea ndio hicho, at least kwa sasa hivi pia katibu mkuu kiongozi ameongeza nguvu kidogo, kwamba nyinyi makatibu wakuu, kwa sababu ni accounting officer, ongezeni nguvu kuweza kutekeleza zile hoja za zile mapendekezo ya CAG. Lakini hapo nyuma pamekuwa na mrundikano, ambapo kama alichokiongea mtaalamu hapa kwamba uwajibikaji, hivi nisipotekeleza yale mapendekezo nini kinatokea? Kwa bado pamekuwa na ombwe kwenye hilo. Kwa watu wanaweza kuwa wanatekeleza yale maraisi au yale ambao wanaona wao yanafaa kutekelezwa na mengine yanabaki. Kwa hata ufuatiliaji, hata kanzidata ilitakiwa, kama kungekuwa na kanzidata ambayo inatoa statistic, taasisi fulani tayari ishakuwa imepewa mapendekezo haya, labda ni 10,000 mfano, kwa miaka 10 iliyopita imetekeleza only 2%. At least tungeweza kuona uwajibishwaji ambao unaweza kulazimishwa kutokana na zile lakini pia kuna katika hilo la uwajibikaji, uone kwamba kuna namna ambavyo kidogo tumepiga hatua, kwa sababu ripoti ya CAG inaeleza kwamba inaonyesha kwamba zile hati chafu na zenye mashaka zimepungua, hati safi zimekuwa nyingi, asilimia zaidi ya 90. Sasa hilo swali lako zuri sana, kwa sababu ukaguzi wa mahesabu unafuata kanuni na sheria. Huu mkaguzi kwanza, vitabu vinaandaliwa kwa kutumia tunasema ni IPSAS, International Public Account Standards. Yani kuna taratibu lazifuata kukagua, yani haji tu. Kwa hiyo wale maafisa masuhuli wamefundishwa kwamba ili kuandaa vitabu, kwa mfano labda nasema shilingi 10 ukinunua ikae kwenye jedwali A, shilingi 5 ukitumia ikae kwenye jedwali B. Sasa kuna tofauti kati ya kufuata taratibu za ukaguzi ukazitekeleza vis-a-vis ubora wa taasisi au wizi, kwa sababu ukaguzi yani unaweza kupata hati safi lakini kumbe kuna wizi mkubwa umetokea, ila wewe tu umepamba vitabu vyako vizuri. Kwa hiyo tofautisha, ndugu mwandishi, kati ya kufuata hati hizo zinazotolewa zinafuata kanuni za uandaaji wa vitabu, ambazo ndo hati chafu wametoa tu moja katika 4, kwa sababu tunasema katika taarifa za ukaguzi kuna hati safi, chafu, yenye mashaka na ambao wameshindwa kutoa opinion. Sasa hawa wamefuata taratibu za kuandaa vitabu wakapata hati, kwa ndio maana hati chafu imebaki tu moja, kwamba wamekosea. Lakini haimaanishi kule ndani hakuna uozo. Kwa naweza nikaa nimeiba trilioni 2, lakini hizi trilioni 2 nikaziripoti vizuri sana, nikafuata jinsi standards zinavyosema. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha za umma hauna uhusiano kabisa na hati inayotoka kwa CAG. Kwa sababu CAG angekuwa labda anaenda kufanya forensic audit kama alivyokuwa anasema CPR, kwamba unaenda kukagua kila kimoja na au performance audit. Hela ambayo tumewapa trilioni 1 mjenge zahanati. Alafu tukaenda tukakagua zahanati, tumeiona zahanati inafanya kazi. Lakini hoja yangu ni kwamba kama kipindi kile tulikuwa nazo nyingi hati
hati chafu, hati za mashaka zilikuwa nyingi, sasa zimepungua, zimebaki chache, na hati safi zimekuwa nyingi. Maana kuna hatua tumepiga kwenye swala la uwajibikaji. Tumepiga hatua kwenye uandaaji wa taarifa, yani kwenye kusafisha. Wewe umekuwa pia mkaguzi auditor. Sasa katika mazingira kama hayo ambayo nadhani inawezekana kuna mazingira data zimepikwa, si ndivyo? Wewe kama zikapikwa na ikaonekana mambo yako vizuri, safi kabisa, yani kama auditor sasa unafanyaje kubaini? Lakini hilo tunalithibitisha vipi pia? Sasa swali zuri, ndio maana nimesema kwenye hati za ukaguzi CAG anasema ananiandalie, nakuja ukague hesabu zenu hapa Azam. Nataka mauzo yenu, manunuzi na nini na nini. Sifuati mkataba, sijui Hida ameajiriwa kwa mshahara shilingi ngapi au umemtoa wapi, viti vyake, sijui nini, taaluma yake, yani anafanyaje kazi pamoja. Kwa hiyo nakagua tu zile namba umeziweka pale na hiyo ameandika vizuri. Imekaa pale, imekaa. Lakini ndani kule ndani sijafuata. Kwa hiyo ndio maana unakuta kampuni ina hati safi. Lakini kesho inakufa. Kwa sababu unakuta labda nimeandika tunadai labda tuna mauzo ya bilioni 5, nikatengeneza invoice na nini kwenye nini madeni, vitabu vikaa vizuri, lakini kesho kutwa mkishanipa hati ile, kesho kutwa kampuni inakufa. Kwa sababu data zikipikwa, kazi ya CAG inabidi afanye kitu forensic audit. Kwenye majukumu ya CAG ambayo umetuainishia mwanzo, yanakuwa na mipaka yoyote katika kufuatilia zile taarifa ambazo anakuwa anazikagua? Yes, kwa mujibu wa katiba au kwa mujibu wa sheria Public Audit Public Accounts Audit 2021 imemwekea pale atafanya audit ya hizo za authority ambazo ni za vitabu, kuna forensic audit, kuna performance audit na other audits ambazo mkimwomba tu mkasema tufanyie hiki na hiki na hiki. Sasa inategemeana katika hizi taasisi alizozikagua. Kwa mfano swali dogo tu, tumeona tume mfano mdogo ATCL au SGR sio inafanya kazi, sio au mwendo kasi inafanya kazi, lakini ameripoti kwamba SGR ina loss ya bilioni 234 nadhani. You see, lakini mbona tunakwenda treni, tunaenda Dodoma, tunarudi na nini, lakini huku mtaani wewe unasema mara vichwa vibovu, mara sio nini, mara nini, you see. Kwa mpaka pale atapotufanyia labda forensic audit tujue, je, kuanzia kwenye procurement walivyoenda kufanya procure hizo bei ilikuwa sahihi, hawakutuibia, walivyoenda wataalamu wakuja kufanya hiyo kazi pale, je wamefuata taratibu, iko hivyo, you see. Kwa hiyo kujua swala ni kwamba unless amefanya forensic audit ndio tutasema sasa ila yetu iko salama. Lakini hii ya kukagua tu vitabu numbers zinaweza zikapikwa na mambo yakaonekana ni mazuri, lakini kesho kampuni ikafa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo pia vimezungumzwa sana ni kuhusiana na deni la serikali ambalo limefikia shilingi trilioni 97.35, na bado tunaambiwa deni hili ni himilivu kwa sababu ukilinganisha na vitu vingine muhimu. Kwa mfano malipo ya deni kwa mapato ya mauzo ya nje ni 127.5 chini ya ukomo wa 180, na malipo ya deni kwa mapato ya serikali ni 14.5 chini ya ukomo ambao ni 18%. Lakini pia ukiangalia anasema viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba thamani halisi ya deni la nje ni 23.6 ya pato la taifa. Yani zile fedha ambazo tunadaiwa deni la nje ukiweka kwa pato la taifa ni 23.6 ambao ni chini ya ukomo wa 40%, na itakiwi zidi ya 40%, na kwa deni la jumla ni 41.1 ya pato la taifa chini ya ukomo wa 55%. Kwa bado hatujafikia kwenye ukomo, na hivyo sasa inampa inampa uhalali wa kusema kwamba deni ni himilivu. Kwako wewe kama mtaalamu unazungumziaje hiyo? Kimsingi tunapima deni la taifa kwa hizo parameter 4 ambazo zimetajwa hapo. Ya kwanza tunasema ni GDP tunasema hiyo debt per GDP ratio. Kwa maana debt per GDP ratio tunaangalia mahusiano ya deni la nje. Katika lile deni la trilioni 97, deni la ndani ni trilioni 31 kwa trilioni 65 za nje. Kwa hii trilioni 65 ya deni la nje tunalipima kwa mahusiano ya pato la taifa ghafi GDP. Ikiwa pasenti yake inazidi 40%, tayari tunasema sio himilivu. Kwa sasa asilimia yetu 23 tunasema bado, hata kwanza tuko almost half of it. Kwa katika kipimo hicho tunasema tuko vizuri. Lakini kipimo cha pili ndio hicho ambacho tunaangalia total debt per GDP ratio. Kwa maana tunaangalia deni zima lile trilioni 97 kwa
pato letu la taifa. Yeah. Kwa bado unakuta na yenyewe tupo kwa asilimia 40 na kitu pa kile kizio chetu hasa ambacho ni asilimia 55. Japo hii kidogo tuna 41 mpaka 55, hapo kidogo tunaona tunaelekea sio pazuri sana. Wigo sio mkubwa sana. Sasa Lakini ya tatu ni hiyo ambayo tunaangalia uwezo wetu debt service pa export. Kwa maana mauzo yetu ya nje yanatakiwa yawe na mahusiano na deni letu la ndani na deni letu. yeah. Kwa ukiangalia pale bado unakuta asilimia 127 kwa asilimia 180, at least tuko vizuri. Ukiangalia hiyo margin hapo katikati bado tuna nafasi nzuri kama tunataka, kwa sababu bado export zetu zina support sisi kuweza kukopa. Na cha mwisho kabisa ni hicho ambacho tumeongelea uwezo wetu wa kulipa deni versus mapato yetu yote ya serikali. Ambapo hii ukiangalia kidogo na yenyewe haijakaa vizuri sana, kwa sababu asilimia 14 kwa 18 bado kuna margin ndogo sana. Kwa unless tuendelee kukusanya zaidi. Sasa umezungumza mambo manne hapo. Sasa ngoja niongeze la tano, ambayo la tano ni la kimtaani mtaani. Sasa sijui kama je wataalamu mnalikubali. Sawa. Mimi mara nyingi unachukua kimtaani sasa tunachukua deni ambalo ni trilioni 97.35. Idadi ya watu. Tunajigawia ili tujue kila mtu anadaiwa shilingi ngapi. Hata nimechukua trilioni 97 na bilioni. Maana hiyo ni trilioni 97 na bilioni 350. Sawa. Ambayo kila mtu anadaiwa milioni 1,497,000. Sasa mwandishi hapo, mimi nimeandika kitabu kuhusiana mwaka juzi nilikuja hapa kuzungumzia mambo ya deni la taifa, nadhani nikaa pale nikaandika kitabu. Yaani shida kubwa tulionao Afrika, sio Tanzania tu, ni kuweka vigezo vya uhimilivu wa deni ambavyo ni vya nchi zingine, sio vya kwetu sisi. Kwa mfano Japani, deni lao la taifa ni 265. Yaani wanadaiwa zaidi ya pato lao, wana dola trilioni 8. You see? Yaani Japani ukiwa deni lao kwa GDP hao wana 268. Hata Marekani si? Sasa deni la taifa iko hivi, deni la serikali iko hivi. Mimi ambayo ni washauri, of course, ni mtoto wa waziri wa fedha. Tupime uhimilivu wa deni kwa uwezo uzalishaji wetu, hiyo tukikopa tunaipeleka kuzalisha kitu gani? Na kwanza nikashauri hivi, tunavyokopa hiyo hela tunataka tuifanyie nini yani? Tumekizosi internal resources kiasi cha kutosha mpaka tuende kukopa, la kwanza. Lakini la pili ni kwamba hiyo hela tushakopa. Ndio. Tunaipeleka kwenye miradi ipi yani? Na nani anakuwa accountable? Yani tumekopa labda trilioni 5 whatever. Who is responsible na hiyo hela ambayo tunakopa? Ili tuone kwamba tumbane huyu mtu kwamba bwana tumekopa World Bank labda trilioni 7 za barabara. Tutaka tuione hiyo barabara. Alafu la tatu yani matokeo yake tunapima baada ya muda gani? Tumezesha kiasi gani kupitia ile ambayo tumekopa, na nani yuko accountable, ili baadaye tuchukane mashati, kwa sababu tunakopa vitu vingine. Kwa mfano unakopa ili ukajenge vyoo vya shule za msingi, which is nonsense, you see. Lakini tunasema tu kwamba hamna shida, ni himilivu. Nilizungumza hapa siku moja hapa, tumekopa ile ya wakati wa COVID. Tulipewa na IMF trilioni 1.5 trilioni, ile ambayo Ndugai iliondoa bunge 1.5 trilioni, si ile hela ikaganywa kwenye halmashauri, lakini ilikuja kwa ajili ya kuokoa sekta za biashara za uchumi ambazo zimekwama. Sisi tukachukua hela tukatoa kwenye halmashauri, kila halmashauri ikaganya bilioni 12 10 ngapi, wakaenda kujengea vyoo. Ukiuliza leo ile hela ya IMF ya COVID iko wapi, matokeo yake sasa tumeweza kiasi gani, hata waziri wa fedha hakupi data, you see. Kwa hiyo mimi concern yangu kwenye kitabu changu labda ndashana nyie, nimesema always hata West Africa kuna alikuwa World Bank representative West Africa, Dr. Duganish, akashida kubwa ya nchi za Afrika. Yaani wanakopa, wanakuandikia very good proposal. Tunataka kujenga barabara tofauti, lakini wakati wa matumizi nyie World Bank hampo. Mnaangalia tu nchi zina resources na hacha. Lakini Abukile, bado ukiangalia hali yetu na wenzetu, mfano kama Kenya na nchi zinazozunguka, sisi tunaonekana kwenye ukopaji wetu tuko chini. Nakataa hilo kwa sababu moja. Kwenye uchumi tunasema unafanya comparison, weka ceteris paribus. Yaani make other things constant. Ukitaka ni compare bei ya mafuta ya Kenya na Marekani, nataka uniambie uchumi wa Marekani unazalisha kiasi gani kwa siku, wananchi wake, uwezo wao kiuchumi, mapato yao, maisha yao, elimu yao, yani kila kitu. Kwa ukikompare uchumi wa Kenya na Tanzania, nitakukatalia kwa sababu gani?
are we talking under certain paribus kwamba vitu vyote tuko sawa, vitu vyote tunafanya comparison. Siwezi ngazi compare mimi na wewe wakati labda wewe ni mtoto labda sifaje. Mimi natoka mfano mdogo, labda mimi natoka kijijini. Alafu unaambia huyu na Baresa watakaa wote Tanzania. Hebu yetu afananishe hizi. Ndio kitu hapo unataka kuifanya wewe. Kwa hiyo kwenye deni la taifa mimi ushauri wangu nimalizie. Naomba tena narudia tena kwa sababu anasikia. Let us deni letu la serikali tuliangalia vitu vile. Uzalishaji wa deni na accountability. Nani tutamshika mashati pale ambapo hela ambayo tumekopa haijafanya kile ambacho hakifanyiki. Lakini tumeshahakikishwa kwamba hakuna mtu ambaye atafuatwa nyumbani. Kwa hiyo hata hizo ambazo nimezigawanya. Kwa sababu watoto wetu mtu anadaiwa milioni 1 lakini na 97. Hiyo ya mtaani na shida moja. Hii ya mtaani kuambiwa kwamba baada tu nani Nurdini hela yetu. Utaikuta barabarani kwenye foleni, utaikuta kwenye mafuta, utaikuta kwenye chipsi, kuku, utaikuta yani shida ile ni kwamba impact yake kwenye quality ya shule, kwenye ubora wa maisha yako, utakuta kwenye umeme unakatika, yani impact yake ni ndefu kwenye afya. Sasa tuna mambo ya kugusia ipo pia swala la ukusanyaji wa mapato ya halmashauri ambayo sio baadhi ya halmashauri matarajio ni kwamba ukusanyaji wake ungekuwa mzuri, lakini zimetoka kwenye orodha ambayo makusanyo hayakuwa mazuri. CAG CPA kumradhi. Ifupisho. Kimsingi tuna halmashauri zinaweka katika mfumo wa kukusanya mapato kwa kutumia mawakala. Is an agent wana outsource zile taski kwa watu wengine wawasaidie kukusanya mapato. Kinachotokea kama umesikiliza vizuri jana, wanasema mikataba ambayo wanaingia na wale mawakala wa kukusanya inakosa section za guarantee na section za fidia pale ambapo wanashindwa kutekeleza kama mkataba unavyosema. Tumekubaliana kusanya labda bilioni 100, kakusanya bilioni 50 au 40. Na mkataba uko open, hamna guarantee, hakuna kinachombana yeye kuto underperform. Kwa mwisho wa siku wanajikuta hawana cha kuwafanya na wame underperform. Kwa hiyo cha kwanza ambacho kimekuwa ni pendekezo la CAG katika mikataba kuboreshwa, kuongeza section ya fidia na guarantee. Ukishindwa kufikia haya malengo tuliokuwekea, sisi tunakuchukulia hatua gani? Mikataba ilikuwa iko silent. Nadhani wakiimprove kwenye hilo tunaweza kuwa katika nafasi nzuri zaidi. Ukiachana hii halmashauri, tuangalie haraka mwenendo wa mashirika ya umma. Na mashirika ambayo yani wao kwenye hasara sio habari. Umeona bana, yani wao mfano tuanze na kampuni yetu ya ndege ATCL kwa ripoti 3 zilizopita. 2021-22 walipata hasara ya bilioni 35.2. 22-23 wakapata hasara ya bilioni 56.6. Sasa hivi wamepata hasara ya bilioni 91.8. Umeona hiyo trend ile ongezeko. TTCL 21-22 bilioni hasara bilioni 15.5. 22-23 ikapungua hasara ikawa bilioni 4.3. 23-24 hii sasa hivi wamepata hasara bilioni 27. Maana yake imezidi hata hizo mbili zilizopita. Shirika letu la Posta 2021-22 hasara bilioni 16.2. 2022-23 bilioni 1.3. 23-24 bilioni 23.6. Tumalizie na TRC 2021-22 bilioni 3.2 hasara hiyo. 22-23 bilioni 102. Sasa hivi wamefunika imekuwa bilioni 224. Ongezeko la 100%. Kwa kumalizia, haya mashirika tuyafanye nini? Iko hivi. Kuna inaitwa mamlaka, kuna chombo kimeanzishwa chini ya aliyekuwa msajili wa hazina zamani. Haya mashirika yako chini ya inaitwa ni mamlaka ya taasisi za serikali, public sio authority whatever, see. Wao wameka pale. Sasa ile sheria rafiki yangu waziri Kitila Mkumbo ni proposal Kitila Mkumbo nilikuwa nacho kusha December. Sasa nikamshauri kitu kimoja. Tusiangalie numbers. Mambo ya numbers kwenye taasisi ni shida kubwa sana. Na kwa nini nasema ni shida? Kwa sababu tuangalie majukumu ya shirika ni yapi kwanza. Tuangalie KPI zao, key performance indicators za shirika ni zipi, then ndio tuje kwenye results. Vinginevyo tusipofanya hivyo tutachanganya mambo. Kwa mfano mdogo tu nikupe. ATCL inavyoendeshwa haina ndege zake. ATCL inakodisha ndege kwa wakala wa ndege za serikali, sio za kwake. Na majukumu ya wakala wa ndege za serikali
kuna vitu vinaitwa wet lease and dry lease. Wale jamaa wamepewa dry lease. Yaani wewe dry lease kwamba nakupa matengenezo nani yako chini ya wakala wa ndege za serikali. Ila anakukodisha. Ikiharibika unarudisha chini ya wakala wa ndege za serikali. Sasa kwa mfano mwaka jana nilivyokuwa nimekaa pale, matengenezo ya karibu bilioni 47 ya zile ndege yatakiwa tengenezwe na wakala wa ndege za serikali. Wakala wa ndege za serikali hakuzitengeneza zile ndege. Ikabidi ATCL wamkodishe contractor kutoka Kenya aje azitengeneze zile ndege. Hilo la kwanza. Lakini hapo akalipa kule huko, anawalipa wakala wa ndege za serikali na pia anawalipa private consultant, you see. Lakini la pili, ningependa kujua KPI ambayo nilikuwa namshauri waziri wa mipango na uwekezaji. Unapomteua mtu kuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi, umempa key performance indicators zake ni zipi? Kwa mfano, ukienda pale, sorry mimi natumia sana ATC, lakini hawa jamaa delay time. Nadhani hawapewi hizo KPI. Na ndo nasema kwa sababu ukipa KPI pia unipe na security of tenure ambao kwenye ile sheria haipo. Mimi kamuza ukimteua mtu kwa kwamba unipe tumpe na muda wa kushughulika. Muda wa kushughulika na ninavyopambana kuyatekeleza haya mambo, security ya kazi yangu iko wapi? TTCL sasa hiyo maana yake ukiharibu tusikutoe. No. Tunakubaliana. Mimi kabla hujaniajiri sinakuja bana. Mimi hii shirika nitaliendesha kwa taratibu wangu, nafanya presentation yangu pale. Nahitaji labda namhitaji nani watu na wahitaji. Nahitaji vifaa hivi na hivi na hivi. Mtu full na huyu. Naombeni miaka 2 mtawapa faida kiasi fulani. Mkilipa hivyo, nikishindwa niondoeni, hata yani nipe kila baada ya miezi 3 quarterly report nitawaletea. Nikishindwa mniondoe. Lakini najua kama na mkataba wa miaka 3. TTCL ni kampuni imepata MD watatu ndani ya mwezi au miezi 3 yani. Yaani akateuliwa nani, baadaye akaondolewa lakini kuna mashirika haya yamekuwa na mkurugenzi. Sasa lingine kwa mfano TRC kubadilisha mkurugenzi hatukumbuki, lakini ndio shirika kama hoja yako ndio hiyo. Namaliza hoja yangu kwamba TRC shirika ndio limetengeneza hasara kubwa zaidi. Je, tujue kwa mfano London zile tube za London zina hasara kuliko hata yako tu, au American Express au anaita PSC inaitwa SSC ile la gari la posta la Marekani inaitwa SSC whatever, TSC whatever. Ile shirika kazi yake ni kusupply yani hivi vipeto na vifusi barasha nini. You make sure ukiagiza chakula on time kishafika. Nini kishafika, you see. Lakini nilipata hasara wakati wa COVID, niliongoza kupata hasara, kalipata dola karibu trilioni 5 hasara. Lakini Marekani wakasema they were the best performing company. Kwa sababu kila mtu ambaye wakati wa COVID alipata huduma, akiagiza chakula, akiza dawa, anapata on time. Kwa tujue haya mashirika tunataka yapate faida kwenye vitabu au tumewapa majukumu ya kutekeleza service. Asante. Igangula, wakati KPI zikiwa zinaenda vizuri, hasara inatoka wapi? Maybe niongeze kwa ile afu nije kwenye hilo. Angalia reviving ya NHC baada ya Mchechu kuja. Mkifuatilia TR zake wakati anakuja shirika lilikuwa liko hovyo. Nini alikiomba apewe? Na hiyo tumeongelea issue ya security of tenure. Na mpaka shirika linakuja kuwa sasa hivi ni katika mashirika 3 yanayofanya vizuri kuzalisha faida. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi, moja ni hiyo, mpe mtu TR zake, lakini ya pili mpe security of tenure na masharti kwamba ukivunja tunakutoa. Lakini pasiwe na political issues behind, ambazo zile political interference ambazo zinafanya umepewa TR unatekeleza kama ilivyo na tunakutumbua. Kwa hiyo unajikuta mtu anaendelea kufanya business as usual kwa sababu anajua kesho yangu bisijui hapa. Kwa at least tukifuatilia best case, mimi kwangu naiona ni NHC ilikuwa ni worst company before Mchechu alikuja akafanya vizuri, na mpaka sasa hivi ameenda huko kwa hazina. Kwa maana ameenda hazina sasa asaidia na mashirika mengine yaweze kufanya vizuri. Kwa unamaanisha kwa mashirika waajiriwa kwa mikataba. Exactly. Mikataba of course. Kwa maana ya muda uwe kuna muda ambao umewekwa maalum. Walichokuwa kwa sababu kimsingi wale ni wateule. Walichokuwa na muda wote wanaweza katolewa. Alichokuwa amekishauri Mchechu kwamba waajiriwe based on merits. Kwa maana washindani sababu exactly. Watu waombe kazi, usiteue, wana usaili, waombe, wafanyiwe usaili. Yani mtu awe tayari yeye kuja kufanya mapinduzi kwenye taasisi, na sio nilete pale afu mapinduzi yaje tu kwamba natakiwa nifanye. Hapana, niombe kazi mwenyewe, nifanyiwe usaili, nifanyiwe vetting, nikiona najitosheleza napewa TR, napewa na muda. Shukrani sana. Asante sana. Mambo yako mengi kwa sababu pia
tutaendelea kuijadili ripoti hii, na hapo tu ni kwa muhtasari. Tutapata majadiliano ya kina kuhusiana na haya. Asante sana Nurdin Igangula, asante sana Ahobokile Mwaitenda. Karibuni sana kwenye matangazo yetu wakati mwingine, na tunakamilisha hivyo.